Mheshimiwa rafiki yangu Magori, Father na viongozi wote wa makanisa ambayo mko hapa, ndugu zangu wapendwa, watu wa kutoka sehemu hii, majirani wa Magori na kila mtu ambaye anahusiana naye, ukoo wote, ningependa nilete rambirambi zangu mimi binafsi na zile za familia yangu, na vile vile pia rambirambi kwa ajili ya wale wote wa Kuria ambao wangependa wafike hapa na hawakuweza kufika. Wakati nikiingia nilikusikia Father akizungumza, akihubiri, akituongoza, akituambia jinsi ya kuepukana na maneno mengi ambaye hata hauna habari nayo. Si ndio? Kwa namna nyingine inaitwa kuropokwa. Yaani mtu anaamua anasema maneno mengi kwa sababu yeye ndio anayejua. Lakini akipewa tu challenge kidogo atajikuta kumbe hata hajui. Omanyirika abantu abarute bamanyirigento. Lakini tunaomba Mungu awasamehe kwa sababu ndio nature ya binadamu. Ningekuwa mimi ni mwerevu, ninajua kila kitu, haisingekuwa haja ya kunichagua. Kutakuja watu wengi ambao vile vile watakuwa wanahitaji kiti hiki. Mimi nimebahatika tu kuwa mbunge, hii miaka imepita mitatu, na watu wengi tulisimama kiti hiki, watu 17, na wote walikuwa wanasimama wanazungumza mambo kama haya ambayo mmesikia hapa. Lakini hawa wapiga kura hawa sio wajinga. Kuna upungufu mkubwa sana wa watu wajinga Kenya hii, na hata Kuria hapa kuna upungufu mkubwa sana ya wajinga. Ndio maana watasema sana, lakini 2022 ikifika nitawanyorosha tu. Safi. Kwa sababu kinachomtangaza mbunge sio wewe unayempinga. Wewe unayenipinga, kazi yako ni nzuri, ni ya kupinga. Hata hiyo kupinga iko katika Biblia. Alafu katika kupinga kule tunaamuliwa na Biblia. Neno la Mungu linasema kwamba kura ndio inayetutenganisha. Sasa wewe nichukie, niambie maneno mengi, lakini hatimaye zitakapokuwa zinahesabiwa, ikiwa nitapata 1017 kama nilizopata na upate 100, sasa simekusaidiaje? Kwa hiyo tukutane mbele. Sio kawaida yangu kuzungumza mambo ya siasa wakati wa mazishi. Ndio maana mara nyingi mnakuta mimi natumana. Kwa sababu kuavoid mambo ya aina hii. Maendeleo ya Kuria nzima, nimesema na nitarudia, kituo changu cha ugatuzi ni polling station. Na ni kweli polling station zangu 66. Tumekuwa na viongozi tukaanzia marehemu baba yangu Maisori Tumbo, akaja mheshimiwa Mwita Jagakende, akafuatia mheshimiwa tena akarudi Maisori Tumbo, akaja Mwita Ogaro, akaja mheshimiwa Manga, akaja mheshimiwa Machage. Au wote wamehudumu mihula 11 ya bunge, miaka jumla ya 50 au karibu 60. Lakini mimi nimehudumu miaka mitatu. Ninataka niwaombe muende katika vituo vyote tunavyopigia kura. Kama ninasema uongo, nyinyi mtajaza wenyewe. Nimefanya maendeleo tena mengi. Ni kweli hatujafikia Matarakwa, ni kweli. Lakini wewe ulikuwa unangoja mimi mheshimiwa Kiteama niwe mbunge ndio uje kuniambia maneno ya Matarakwa hapa? Hawakuwepo viongozi wengine? Ama mimi ni sasa nimekuwa mganga wa kufanya kazi yote ya wa viongozi walionitangulia wote? Kwa miaka miwili nimemaliza. Ai, hata nikanyora ni vunda. Ugeturu ringi ama ma
hata kama ni punda wako, unamwekea mzigo atakayeweza kubeba, na unamwekea kwa awamu. Kama magunia ni 100, unamwekea mawili mawili, atasomba moja moja, atafikisha. Kwa hivyo watu wa Mutarakwa, mnisubiri na nikija na kuja kwa kishindo. Pana kuja kusema mambo kidogo kidogo hapo, unatisha nani? Sisi hatutishwi na mambo kidogo kidogo. Tuko kazi. Uninu nini bure sasa hiko. Wewe pigwa na baridi hapo nje, wakati wako ukifika Mungu akikubariki basi. Lakini kwa sasa ngoja tucheze maneno hayo. Yes, wacha tucheze, kwa sababu mimi najua nitawashinda tu, na tutafanyia siasa yetu kwenye polling stations. Na hawa watu ni mashahidi wangu, wanafunzi, the best student wangu kutoka Kuria East, anatoka Seronga, amekuwa wanasomea kwa shule ambayo inamea mawe. Hebu naenda kule leo. Hapana cheza. Hii shule hii ya Ntimaru Secondary hii, si mmekuwa hapa viongozi mnafunga matai hapa? Na sinauzwa. Hii shule sinauzwa hii. Mheshimiwa Manga aliwapa pesa ya kununua basi. Badala ya kununua basi, mnajua mlifanya nini? Sasa father huyu ndio aliyeniomba, tumewapa milioni 2 ya kuzuia shule isiuzwe. Tuna mambo mengi tumefanya, hatutayazungumza hapa. Ijumaa ijayo nataka niwaalike nyinyi wote. Niko na Iritongo, yani viongozi wote, wananchi wote, muje hapa Ntimaru kwa DCC headquarters. Mimi niko na vision, nina mipangilio yangu, na nimeiweka katika strategic plan ambaye mumesoma. Alafu baada ya kuwa mumesoma, mnajua ninaenda kuitekeleza. Mtu anakuja kuiomba hapa kwa sababu amesoma, anajua mimi ninaenda kutekeleza. Sasa anajitengenezea jina kwamba yeye ndio ameomba. Kwa hivyo muje Ijumaa, mtu yoyote ambaye ana maswali, njoo Ijumaa. Nitakuwa hapo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka jioni. Yoyote, sio Ijumaa hii, Ijumaa wiki kesho. Na baramuri mumenyere Nairobi, mutoke Nairobi muje muniulize maswali, toka kwa social media. Social media haipigi kura. Hapo ndio mlikaa ule mwaka mwingine nikawanyorosha. Sasa bado hata hamjasoma, bado mnarudi kwa social media, mnafikiri social media itawapigia kura. Toka social media, njoo Ijumaa hapa mniulize yote. Na umonta ngonte hivi hanu ikahanonka. Nani amekuambia hapa sio kwangu? Huyu akote hivi ikahano te wane nehenimwi. Nani amekuambia hiyo? Pana kuja kuleta mambo ya ubaguzi hapa. Hatua tumbaye tumechukua watu wa Kuria nzima. Amani tulio nayo ni kwa sababu ya uongozi wa Marwa Maisori ambaye hana ubaguzi. Otherwise mulikuwa mnafukuzana hapa kila siku. Tangu nimekuwa mbunge, mumewahi kulala nje ati mnafukuza mang'ombe, ati kusijui vita sijui ya nani na nani? Lugha ya aina hiyo tabidi ukome, my friend. Hawa watu wote ni mandugu zangu na ninawapenda. Hii kusema ukweli ndio inayowasumbua nyinyi. Mumezoea kugawa watu kwa kusema hanonka, hanoningwi. Wakati nikiwaomba kura niliwaambia ninajua hamtamnipa kura nyingi. Lakini nikawaahidi mimi nitakuwa mbunge wenu. Na nimekuwa mbunge wenu. Na nikawaambia nitawatendea haki. Na hiyo ninafanya. Nipe muda. Just give me time, my friend. Watu wamekaa, Mheshimiwa Machage alikaa miaka 10 hakufika hapa. Lakini alikuwa anakuwa mbunge, si ni kweli? Hata mkampandisha mcheo akawa senator. Sasa mimi ambaye nakuja kila mara, wewe utatoka wapi kuna social media yako ya parojo kidogo kidogo atunishinde? Mheshimiwa Manga amekaa hapa miaka 15. Mheshimiwa Manga si amekuwa hapa miaka 15, mkasema ndio mzuri ama guta? Ni kwa sababu gani sasa mimi naunganisha projects zilizokwama za Mheshimiwa Machage, zilizokwama za Mheshimiwa Manga, zilizokwama za Mheshimiwa Mwita Ogaro, zilizokwama za marehemu baba yangu? Yani ninaingia kwenye shule, ninang'arisha madoa yote ya walionitangulia wote bila kubagua na sina mipaka. Kwa hiyo hamtaniweza.
cha ubunge. Kiti cha ubunge sio cha mama yangu. Ikitumika na kitere Kenya gwito. Bana, mtoto yeyote ya Mkuria ana haki kukalia kiti hiki. Mimi nimebahatika tu kwamba wakati huu Mungu amenipendelea na nyinyi mkanipendelea ninawatumikia. Kifika wakati njoo. Kuja. Kuna wengine ambao wanataka kuinuka kutoka kwa viti walivyokalia. Anakuja kujaribu hiki. Akirudi maktabu nitamnyorosha, akirudi anakuta mwingine amekaa hapo. Na kuna wengine ambao wamejua wanaenda kuanguka. Sasa anajaribu tu anaona ili aonekane labda alienda akajaribu kiti kikubwa akaangukia huko. Au hiyo zote ni mbinu za siasa. Na mimi narudia kiti changu kwa sababu I'm focused. Ninajua wakuu hawa tunahitaji kwenda mbali. Ndugu zangu. Mama zangu. Baba zangu. Watu wangu wapendwa wa Kuria. BBI ni mambo ya mamlaka kwa viongozi. Mimi niwaambie ukweli. Ni mambo ya mamlaka kwa nani? Kwa viongozi. That huo ndio ukweli. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kinachotiliwa maanani zaidi ni kucreate, wanasema inclusivity, kucreate positions tano pale juu ili makabila makubwa yaweze kukosa kupigana kila baada ya miaka mitano. Na huo ndio ukweli. Na hiyo wamepata, tunawashukuru sana. Hapo hapo pia wanasema kwamba tuongeze viti katika bunge letu. Mimi sina shida na viti kuongezwa. Lakini tunasema ikiwa sasa hivi tuna matatizo mengi, kuongeza viti vingine 160 kwa ajili ya nominations tu, hiyo ni mzigo kwa binadamu, ni mzigo kwa hawa wananchi hawa. Huo ndio ukweli. Mimi na wasupport ma MCAs wetu. Na ninataka kusema asante speaker kwa kuongoza wakaweza kupitisha BBI hii katika assembly pale. Car grant ni haki yenu. Mtu asiwaambie kwamba ni bribe, it is not a bribe. Na mshukuru mheshimiwa Ruto kwa sababu isingekuwa kwamba wanamuogopa hao wanaume wote. Mheshimiwa Ruto ndio maana wamepewa hiyo car grant. Kwa sababu wanahongwa. Yes, wewe jiulize ni kwa sababu gani miaka hiyo yote. Kwani unataka kuniambia devolution imeanza leo? Tangia 2013 hakuna, walikuwa wanaomba car grant hawapati. Wanaomba hawapati. Wanaomba hawapati. Lakini kwa sababu ya kumuogopa wewe mheshimiwa William Samoei Ruto hasla. Ndio maana hawa wakapata car grant. Na tunashukuru kwa sababu hata mimi ninayo. It is good that mupewe car grant so that you can oversight properly. But it should not be the only reason that BBI is good. BBI ina mazuri na ina mabaya. Yale mazuri tutakufurahia. Ndio maana tunaomba ingependeza kama kungekuwa na multiple choice. Lakini kwa sababu imetuwekewa mkazo na itapita, sisi hatuna shida nayo. Muhimu kwetu ni kwamba tuhakikishe kwamba mheshimiwa William Ruto amekuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Mheshimiwa Magori uniwie radhi kwa sababu nimeenda toni ya juu. Sio kawaida yangu. Lakini nawakaribisha nyinyi nyote. Mje pale tufanye mazungumzo ambayo yatatuendeleza kwenda mbele. Tuhanchane bana beito. Tatiga mangana gande kando gonswe. Tuhanchane. Tuhanchane. Murembe kubumuya. Kipala kino kiraibuya.